السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما تنشكر الله تبارك وتعالى نكتكرمنا أمان زيادة زنفكية كيونغوزي وأمة نبي محمد صلى الله عليه وسلم kwa yole mazuri aliyotuletea kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na akatufundisha mwenendo wake ambaye ni mwenendo uliyekamilika na ukamkamilisha mwanadamu kwa sifa za kuwa ni mwanadamu kamili. Pindi mwanadamu anapokosa kukaa katika taa ya Mwenyezi Mungu na akakosa kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, analinganishwa na mnyama hayawani ambaye amepotea, bali humadhallu sabil, bali ni mpotevu hata afadhali ya mnyama. Ndugu zangu, nitajongea general hii Afrika kama bara Afrika, kuwa serikali zetu hazijapea kipaumbele vijana katika kila society, katika kila mujitama. Na nitazungumza kwa sababu kijana katika Uislamu amepewa nafasi kubwa kuanzia zama za kutimilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaona waliyekuwa wamepewa kibao au waliyemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza kama kijana, Saidina Ali radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Abubakar alikuwa chini ya Mtume na miaka miwili. Aliposilimu Saidina Abubakar, Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa na miaka takriban 28. Tunajua vijana wamepewa sehemu gani katika Uislamu, na ndio ukaona Uislamu umezungumzia sana au umepatia kipaumbele vijana, kwa sababu vijana wanakuwa na sehemu muhimu katika kusukuma hii dini mbele. Tukiangalia kama Osama bin Zaid alikuwa ni kijana na anaongoza jeshi la bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kupigana na dola ambayo wakati ile ilikuwa ni super power, alikuwa ni kijana. Kwa hivyo inaonesha vipi Uislamu umepewa vijana kipaumbele. Yusuf alayhi salatu wasalam alikuwa ni kijana, amesifiwa kwa Qur'ani kabisa, alikuwa ni kijana. Vijana wa ashabul kafi walikuwa ni vijana. Mfano huu Mwenyezi Mungu anatupigia au anatusimulia au anatuelezea kwa sababu tunapata ibra kutokana na haya. Kwa hivyo tunaomba serikali zetu za Afrika kuwa ziwapatie vijana kipaumbele. 70% ya population ni vijana, lakini wamepewa sehemu ndogo sana, sio katika kazi za serikali, sio katika samani, sio katika makazi, biashara mradi, sio katika biashara, sio katika kuwapa ujuzi wa kuweza kufanya au kuweza kuwapa ili waweze kupata kipato, empowering them in terms of knowledge, skills, financial support. Na vijana wanapokuwa wanawacha, wanakuwa vijana wengi hawana kitu cha kuchokufanya, kunakuwa mjitama uko katika hatari kubwa sana. Sababu vijana wataingia katika uhalifu, wataingia katika mihadharati, wataingia katika mambo ambayo society au jamii haipendi, kwa sababu vijana hawana kazi. Na nchi itakuwa haina salama, wenyeji wa nchi watakuwa hawana salama, kwa sababu vijana hawapewi nafasi ya kuweza kuonesha zile skills zao na kuweza kupatiwa taaluma za kuweza kuendeleza nchi, kwa sababu nchi haiwezi kuendelesha kwa wazee. Utakapoangalia serikali nyingi, ukiangalia serikali nyingi za watu wa Afrika, utakuta wengi ni wazee, watu wameretire bado wanarudishwa kazi. Angalia kama waziri mkuu wa Canada ni kijana. Angalia kama aliyechukua rais wa France kijana, katika miaka 39 ndio anachukua urais. Inaonesha vipi wenzetu wanavyothamini vijana, na sisi katika bara Afrika tunaona vijana ni viongozi wa kesho. Tunataka kuambia kwa maneno yaliyo wazi, vijana sio viongozi wa kesho, vijana ni viongozi wa leo. Na vijana wakipewa sehemu yao na wazee wakakaa kuwapatia ushauri, basi nchi zitaendelea, na tuna teknolojia na mambo mengi, hata hizi ambazo tunaona coronavirus, tunaona hizi COVID-19 na matatizo yanayopata. Wakipewa nafasi vijana waweze kufanya taaluma zao na kuangalia suluhisho la kuweza kuondoa haya matatizo na haya maradhi na ili janga, basi naamini vijana watafanya kazi mzuri. Kwa hivyo hii ni mwito tunatoa, vijana wapewe nafasi na wapewe kipaumbele kwa sababu ya kujenga taifa na kujenga kizazi cha kesho. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.